Okay, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube Mohamed Hafidh. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na tupo takriban video ya 4 hii kama sikosei, tukiendelea safari yetu ya kujifunza Python programming language. Na leo kitu kikubwa ambacho tutakwenda kukizungumzia ni kuhusu string and string literals. Okay? So katika video iliyopita ama katika video zilizopita just tulikuwa tukifahamishana tu namna ya kuset environment ya mashine yetu kusupport Python programming language kwa ajili ya kuweza kutengeneza program mbalimbali na kujifunza language hii, na pia tukaweza kuona just namna gani ya kutengeneza file kwa mara ya kwanza katika Visual Studio Code editor yetu, ndio ambayo tutakuwa tukitumia, na tukaona namna gani ya kutengeneza program for the first time na kuandika function ya kwenda ku display output na kuweka output, na tuka run programu yetu tukaona output. So kuweza kuandika statement ambayo unahitaji iende ka display ama kutoa output tayari tumeshafahamishana, japo hatukuingia in deep, lakini tayari tuna uelewa mzuri na tuna uwezo sasa wa kuandika simple program ya kuweza kuprint some statement. Sasa leo katika video hii wacha nitengeneze tena file nyingine hapa, alafu hii file nitaiita string underscore literals. Ndio kitu ambacho tunakwenda kukidiscuss leo. So nitaandika .py extension yetu ya Python, na click enter, na tayari file yangu hapa ipo generated, na moja kwa moja hapa nitakwenda kuandika statement za aina 3 ambazo nitazitumia kuweza kukufahamishia wewe kuhusu hii mada ya leo ambayo tunakusudia kufahamishana katika Python programming language. So kuweza kutoa output katika Python ni just kwa kutumia hii function ya print, ndio nitaiita function yangu ya print. Then kama unavyofahamu function zinakuwa na rounded bracket, kwa hiyo nitaweka rounded bracket zangu hizi hapa, na ndani humu itafuata quote mark, ambapo katika video zilizopita tulipokuwa tunatengeneza file yetu ya kwanza ku print hello world tuliweza kutumia double quotation, lakini leo katika video hii nitatumia single quotations kama unavyoona hivi. Then nitaweka hapa kitu ambacho nahitaji kwenda kika display kama ni output ya hii programu yangu, na hapa mimi nitaweka karibu sana katika channel yangu. Okay, statement ya kwanza ambayo nahitaji ikaprintiwe ni hii, karibu sana katika channel yangu. Then nita click enter, kwenda mstari wa chini nitaandika tena print function yangu kwenda kuprint ujumbe mwingine hapa. Sasa hivi nitatumia double quotations kama unavyoona huku juu katika statement ya kwanza, katika method yetu ya print ya kwanza, ambayo katika hii string literals tumetumia single quote mark, lakini hii ya pili tumetumia double quote mark. Okay, zingatia vitu hivyo viwili. So hapa mimi nitaandika subscribe channel yangu ya Mohamed Hafidh. Okay, so nimeandika statement mbili hizi ambazo nahitaji kwenda kuprint kuona output. Nita save control S. Jinsi ya kuweza kuprint ni rahisi sana, ama jinsi ya kuweza kurun programu yangu ni simple, just nikuja hapa katika hii icon ambayo inasomeka run code, nikiklik hapa moja kwa moja itafunguka huko chini, tayari imesha run, interpreter kasha pitia programu yangu, hakuna kosa lolote na kila kitu kiko sawa, na output naziona hizi hapa, ikiwa ya kwanza imetoka statement hii ya kwanza, karibu sana katika channel yangu, na ya pili subscribe channel yangu ya Mohamed Hafidh. Okay, ni hizi statement ama function mbili ambazo tumeziandika za kuweza kuprint hizi jumbe ambazo zimo ndani ya single quotations na double quotations zetu. So nimekwambia leo tutazungumzia kuhusu string na string literals. Okay, so unapokuwa na sequence za character ambazo zitatumika kama ni data, basi hizo zitaitwa string. Hii print method inakuwa inapokea argument, na argument ni hiyo data ambayo inapokea. So ukiangalia data yetu ambayo imepokewa hapa ni sequence of character, maana yake kuna character more than one. Ukiangalia neno karibu linakusanya character nyingi tu hapa sana, kwa hiyo hii yote unayoiona hapa ndio inajulikana kama ni string. Na strings zinapokuwepo katika kodi zetu za programming zetu tunaziita kama ni string literals. Okay, so string literals siku zote ni lazima ziwe ndani ya quote marks.
Inategemea kama ni single ama double, tutaona tofauti wao ulipo. Okay? Lakini siku zote kama una tumia string literals, basi itakubidi uweze kuziweka ndani ya quote marks kama unavyoona mimi hapa nilivyofanya. String literals zetu zimo ndani ya single quote, na pia katika hii print ya pili zimo ndani ya double quote. Na quote marks zinakuwa zimegawanyika katika sehemu mbili. Kama unavyoona kuna single quote mark na kuna double quote mark. Na kuna hii ya mwanzo ambayo inaanza na hii ya mwisho ambayo inafunga, ikimaanisha mwanzo wa hiyo string literals yangu itaanza hapa baada tu ya kufungua hii quote mark ya kwanza kama ni single ama ni double, lakini pia baada ya kumaliza kuweka hiyo string yetu basi tutafunga na hiyo inayomalizia kama ni single ama double ambayo umeitumia katika hiyo string literals yako. So hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufahamu kuhusu string na string literal. Kwa unavyoweka wewe, kama utatumia single ama utatumia double, zote zinakwenda zinatoa output. Lakini sasa inatokea sometime pengine una output ambayo unahitaji kuiprint lakini ndani yake imekusanya single quote ama ndani yake imekusanya double quote. Unaona? Kwa hiyo itakuhitaji hapo kuna njia ufanye ili ziweze kudisplay zile. Kwa sababu hapa huwezi ukaandika tu mfano mimi nahitaji hii Mohamed Hafidh iwemo ndani ya double quote. Nikaandika kama hivi na hapa nikaandika double quote. Manake Mohamed Hafidh imo ndani ya double quote, alafu pia nayo imo ndani ya double quote. Umeona? Sasa hii ni error. Kwa hapa kuna some error, hata ukiangalia hili jina Mohamed Hafidh limebadilika rangi na sasa limekuwa rangi nyeupe, ikimaanisha hapa kuna some mistake imefanyika. Na hata nikirun nikisave nikirun utaona nimepata error hapa ikinifahamisha kwa hii ni invalid syntax, nimekosea katika uandishi. Kuna koma ambayo nimeisahau, lakini kikubwa ni kuweka hizi double quotation ndani ya double quotation. Kitu hicho hakihitajiki, hakitakiwi, ni mistake. So acha nifute hii output yangu huku chini. Jinsi ya kufuta huku, unaweza kuja tu hapa kwa click uka clear output huku ili utakapo run tena ianze huku mwanzo. So hapa kinachotakiwa ni kuwa unapohitaji kutumia double quotation mfano ndani ya string literals yako, itakubidi hizi za nje ziwe kama single quote, kama ndani unatumia double quote. Kama ndani utatumia single quote, basi hizi za nje itakubidi utumie double quote. Kwa mfano mimi hapa nahitaji kutumia za ndani double quote, itanibidi hizi za nje nibadilishe niweke single quote na huku mwisho nifunge kwa single quote. Nadhani umeweza kupata idea ama kuona kile ambacho namaanisha. Mimi nahitaji hili jina Mohamed Hafidh litoke na double quotation hizi. Sawa? Na huku nje tulikuwa tumetumia double quotation na ndio maana tukapata error. Lakini sasa hivi baada ya kubadilisha tukaweka single quote, basi humu ndani tuna uwezo wa kuzitumia double quotation, na hizo double quotations zitachukuliwa kama ni string literals nazo zikiwa katika hii string hapa. So nikirun sasa hivi, nikisave, nitakapo run hakuna error yoyote itakayojitokeza kama unavyoona. Karibu sana katika channel yangu, subscribe channel yangu ya Mohamed Hafidh, imetoka na double quotations. Okay? So hivyo una uwezo wa kufanya hivyo kwa kuweka single quote ndani humu, lakini nje ukaweka double quote kama unahitaji single quote iweze kudisplay. Kwa mfano sometime inatokea unahitaji kuweka apostrophe kile kichoro cha juu pale. Okay, mfano acha tuandike hapa, nahitaji kudisplay statement ambayo inasomeka don't fear. Kama ni hivyo maana yake don't pale kwenye nt kuna apostrophe ile. Sasa kuweza kufanya hivyo nje nitatumia double quotation, then ndani humu nitaandika don't, nitaweka apostrophe yangu, nitaweka t, fear. Kwa hiyo hapa hata nikiweza kusave nikirun hakuna error yoyote itakayojitokeza. Acha ni clear output yangu huku kirun. Tayari umeona don't fear. Tungeweka single quotation huku nje na hapa ndani tumetumia single quotation, hapa tayari kuna error na hatuwezi kurun na kuweza kuona output ya hii programu yetu hadi tuweze kusolve hii error. Kwa nilihitaji uweze kufahamu vitu hivyo. Sasa inatokea sometime unahitaji ku display multiple line kwa kutumia print moja tu. Kwa mfano kama hivi print, unahitaji kumprint maneno yako kadhaa, mfano hello, then bila kuandika print nyingine uka click enter tu ukasema like, comma,
subscribe, comma, ama click enter my channel. Okay, umeandika kitu kama hichi. Unahitaji zitoke hivi hivi katika line 4 tofauti. Ianze hello, ije like, subscribe my channel. Sasa vipi utaweza kufanya hivi? Ukiangalia hapa sasa hivi tayari tuna error. Ukiona huu mstari mwekundu basi ujue hapo kuna error. Ukiona rangi nyekundu tu ujue hapo kuna mistake, na hata ukiweza kusave na kurun hiyo program basi moja kwa moja utaletewa error. Kama unavyoona error yetu hapa line ya 4 ambayo inaanza hapa, error yetu ilipopatikana string letter. Unapojifunza programming, kitu error usikiogope, ni kitu ambacho kitakujenga na ni kitu ambacho mwanzo kitakuwa kinakusumbua, kinaweza kikakusababishia hadi kuanza kukata tamaa, lakini utakapozoea tu basi moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuzisolve haraka hizo error ambazo zitajitokeza. Na kitu error huwezi kuepuka, zitatokea tu, haijalishi umebobea kiasi gani katika language hiyo, error muda wote inaweza kupata. Ni kwa sababu ni binadamu, kwa binadamu sometimes tunapitikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama ukiwa mzuri vipi, lakini error inaweza kutokea, na error inaweza kutokea ikawa ni kubwa ama ni ndogo tu, ukaiona muda mwingine wewe mwenyewe ukaweza kujicheka. Kwa hiyo kitu error kisikusumbue, ni kitu cha kawaida. Just soma error ambayo umeletewa na kuweza kuitatua, ama unaweza kusearch online na kuweza kupata mwongozo wa kuweza kutatua hiyo error. Kwa kama unavyoona hapa tumeweza kupata error, kimaanisha hapa kuna some mistake, hatuwezi kuprint neno lote ile katika mstari tofauti. Sasa kuweza kufanya hivyo una uwezo wa kutumia hizi double quotations ama hizi double quote ziwe 3. Unapofungua utaweka double quotation 3, na unapofunga huku utaweka double quotations ama double quote 3. Sasa hapa kama unavyoona error imeondoka, nikisave, nikirun, moja kwa moja naona output zangu zimetoka katika ile style ambayo nimeiweka. Hello, like, subscribe my channel. Okay? Hapa kuna indentation nimeacha kwa sababu katika indentation Python inafahamu kuwa hapo umeacha nafasi. Kwa mfano unahitaji kuacha indentations, just ni kurudisha na kuzianzia mwanzo. Kuna kisave sasa hivi nikirun, tayari sasa hivi unaona indentation imeondoka na zimeanza mwanzo. Katika issue ya indentation nitakuja kufahamishana katika video yake maalum. Ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu unapojifunza Python, issue za indentation, hizi space ambazo zinakuwa unaziacha huku pembeni ama zinakuwa zinaachwa. Utakuwa ufahamu vizuri sana kwa sababu zina kazi yake kubwa sana katika Python programming language. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudisplay multiple line. Unatumia hizi double quote 3 kwa kufungua, ama pia double quote 3 kwa kufunga. Na vile vile unaweza kutumia single quote 3 nazo ukaweza kudisplay multiple lines. Na kitu kingine ambacho kabla sijakisahau ni kuwa unapotumia hizi double quote ama single quote unatakiwa uwe makini sana. Kama hivyo unapoweka double quote nje basi ndani, kama utatumia single quote sawa. Kama ukiweka single quote nje basi ndani tumie double quote. Ama unaweka hizi double quote 3 alafu humu ndani una uwezo wa kutumia double quote katika maneno yako kama hivi. Ka save, ka run, na tayari unaona hapa subscribe limetoka na double quote, kwa vile huku nje tumetumia double quote 3. Na kama ukitumia single quote 3 basi haina haja humu ndani ya kuweza kutumia double quote. Kwa mfano kama hii don't, tuna uwezo tu hapa instead ya kutumia double quote tukatumia single quote, lakini zikawa 3, tukafungua tukafunga single quote 3, na moja kwa moja hakuna error yoyote, hata kama hii single quote hapa imeapia katika hii statement yetu. Nadhani umeweza kupata idea kile ambacho nilihitaji kukufahamisha leo, na kipi ambacho unahitaji uweze kufahamu katika hizi string na string letters, issue nzima za double quote, single quote, namna gani ya ku display multiple lines kwa kutumia print function moja tu. So nadhani tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kufahamishana kitu kingine. Leo tuishie hapa, tusichoshane sana. Asante sana. Kama kuna swali lolote, kuna sehemu nimekuacha hujanifahamu vizuri, kuna sehemu ya comment hapo chini ya video hii, unaweza kucomment na tukaweza kusaidiana, tukaweza kudiscuss mambo mbalimbali. Kama umekoma sehemu na error, unaweza kunitumia, tukaweza kusaidiana na tukaweza kujifunza pamoja hatua kwa hatua programming language hii ya Python. Asante sana, tukutane katika video ijayo.